Thank you very much, Alasias. Na kuna wale hustlers. Atimia alama na lutaka ya, megoko. Megoko. Awa, wa maua. So ata mimi nita, taongeza kitu kwa hao ma hustlers. I'll give wa maua, yo, tuwasaidie, waongeze stock, because tumekuwa hapa. Mesikio munataka kuongeza kitu kidogo? Aya, lete haraka haraka. Waziri wetu, Alice Wahome, 100,000, geni makofi. Governor Kangata Wabarua, na tumemwambia siadige barua igine sasa. William Ruto is available, I'm available, hakuna haja ya barua, ukuje tu. 100,000 kwa Kangata. Masi Wanjao, CS wetu, 50,000. Wakili Mureu, 50,000. Nyoto, Senator wetu, 30,000. Kihonge kutoka Kangema, 20. Wamaua mwenyewe, mbunge wetu, 100,000. Betie Sawa, 30,000. Munyoro kutoka Kigumo, 20,000. Daktari from Madhioya, 20,000. Mheshimiwa wetu, chairman wetu wa budget, Dende Nyoro, mtoto ya Maumau, 100,000. Dennis Itumbi, our digital warrior. Simunajua Dennis Itumbi? Yes. Ta huyu aliumizwa na hao mawati ya DCI. Aliumizwa sana. 20,000. Hii hasola hii kijana. Sidi mzuri hii kijana bottom up. Yeah. Na Kangata ulifanya mzuri kupatia hii kijana kazi. Kama David Governor, amelete 10. Hilo huyu rafiki yetu kutoka Kisii mheshimiwa, 20,000. Gasha wa mtu anasimama hapa Kandara, 20,000. Mhudire ile. Ijin, 10,000, pige makofi. Kashoe mtu yangu kutoka hapa Kandara, Katanga, 10,000. Masera, officers wetu, wafisa wangu pale ofisi, 10,000. Shalin, nominated MCA, 5,000. Rispa, MCA wa hapa, Giritatu, pigieni makofi. Diana, MCA wetu, 5,000. MCA Kanyanyaine, 2,000. Mheshimiwa KJ anasema guka wake alitoka hapa Kandara amelete 50,000 kwa niaba ya guka yake. Na hii Mwafrika anasema ni mtu ya Katanga amelete 20. Mama Moiko amelete 2. Piga makofi. GK Kamande Kandara aspirant, 5,000. Maasparant walete pesa ya Kandara. Chege Juguna anataka kusimama Kandara pia, 10. Na mujiandae kwa nomination, uchaguzi unaishia hapo.